swali jirani wangu ni mwamerika na ni mkristo yeye na familia yake walinipatia zawadi kwa sababu ya krismas na mimi siwezi kukataa kuchukua hii zawadi ili wasinikasirikie je naweza kubali hii zawadi kama vile mtume alahi ssalam alikubali zawadi kutoka makafiri jawab alhamdulillah kwanza asili ya kukubali zawadi kutoka mkafiri ni sawa kwa sababu ya kujenga roho yake na pia ili aweze kuingia katika uislamu kama vile mtume alikubali zawadi kutoka kwa baadhi ya makafiri kama zawadi ya almukawkis na zinginezo na bukhari ameweka katika kitabu chake mlango wa kupokea zawadi kutoka washirikina amesema alamrehemu imepokelewa na abu hureira kutoka mtume alahi ssalam ibrahim alahi ssalam alifanya hijra na sarah wakaingia kijiji moja ambaye ilikuwa na mfalme au mdhalimu akasema mpatiani yeye hajar kama zawadi na mtume alahi salam alipatiwa zawadi ya kondoo iliyokuwa na sumu na Humaid amesema mfalme wa aila alipatia mtume zawadi ya nyumbu mweupe na pia vazi na akamwandikia na pia akataja kisa ya myahudi aliyepatia mtume alah ssalam kondoo iliyokuwa na sumu ya pili ni sawa mwislamu kupatia zawadi mkafiri au mushrik kwa lengo ya kujenga roho yake ili aingie katika uislamu sana sana kama ni familia au jirani Umar allah radhi na yeye alipatia zawadi kaka yake mushrik kanzu wakati walikuwa maka buhari lakini haifai kupatia mkafiri zawadi wakati wa idi yake kwa sababu hii ni kuonyesha unakiri na unashirikiana na yeye kusherekea kitu ambayo sio sahihi na kama zawadi ni kitu ambayo inasaidia kusherekea kama chakula namshumaa na zinginezo ni haram zaidi mpaka wanachuoni wengine wamesema ni tendo la kufru azeila amesema katika kitabu chake tabiin haqaiq ambaye ni mwanachuoni wa hanafi kupatiana zawadi kwa ajili ya sherehe ya nairuz au mahrajan ambaye ni sherehe za kufr haifai bali ni kufru na abu hafs alkabir allahmrahimu amesema kama mtu ataabudu allah miaka hamsini halafu siku ya neirus akapatiana zawadi mfano wa yai wa, wa kwa washirikina kwa kuadhimisha hiyo siku atakuwa amekufuru na amali yake ya khair aliyoifanya itakuwa imeisha na amesema mwenye kitabu cha jamia asghar akipatiana zawadi kwa siku ya neirus muislamu kwa mwenzake na ajataka kuadhimisha hiyo siku kwa kukuwa ni kitu watu wanafanya hata kuwa amekufuru lakini anafaa asifanye katika hiyo siku peke yake afanye kabla hii siku au baada yake ili asijafananishe na wao mtume alhsalam amesema yeyote atakayejifananisha na watu miongoni mwao na amesema katika asghar mtu akinunua kitu ya yan na kwa kawaida hakuwa ananua katika hii siku kama amenunua kwa kuadhimisha hii siku kama wanavyofanya mushrikini atakuwa amekufuru na kama nia yake ni kununua hiyo kitu ili kujifaidisha nayo au kukunywa na kukula hata kuwa amekufuru na amesema kwa atawai ambaye ni mwanachuoni wa maliki ibni qasim ameona ni makruh tendo la mtu kupatia mnasara zawadi ili kusherekea nayo na pia kupatia myahudi majani wa mitende katika idi yake na akasema katika iqna kitabu cha hanabila ni haramu kushuhudia idi ya wayahudi na manasara na kuwauzia vitu kwa ajili ya hizi ku na kuwapatia zawadi katika sherehe zao bali haifai mwislamu kupatia mwislamu mwenzake zawadi kwa ajili ya hii sherehe kama vile wanachuoni wahanafi, Islam, Rahimu, mesema, wa hanafi walivyosema shekhulislam alam rahim amesema yeyote atakayepatia waislamu zawadi kwa ajili ya hii idi na haikw desturi yake kupatiana zawadi basi zawadi yake haikubaliki sana sana kama hii zawadi ni kitu ambayo inasaidia kujifananisha na wao kwa mfano zawadi kama mshuma katika krismasi au kupatiana mayai au maziwa au kondoo katika alhamisi kuu ambaye iko katika siku ya mwisho ya som yao na pia hapatii muislamu zawadi kwa ajili ya hii sherehe sana sana kama ni kitu inayofanya mtu kujifananisha na wao kama vile tumetaja maneno kutoka ya kitabu cha siratu hapo ya tatu ama kukubali zawadi kutoka mkafiri katika idi yake hakuna shida na hii haionyeshi ya kuwa unashirikiana na wao au unakiri kwa sherehe yao lakini unachukua kwa njia ya kujenga uhusiano wema na kwa nia ya kujenga nyoyo na kufanya dawa na amekubali kufanyia wema mkafiri ambaye hapigani na waislamu allah anasema mwenyezimungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hawakukupigeni vita wala hawakukutoeni makwenyu hakika mwenyezimungu huwapenda wafanyao uadilifu sura aya ya lakini uhusiano wema haimaanishi unawapenda makafiri kwa sababu haifai kupenda kafiri wala kumchukua kama rafiki kama vile allah anasema wakuti watu wanaomwamini mwenyezimungu na siku ya mwisho kwa wanapenda wanaompiga mwenyezimungu na mtume wake hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao hao ameandika katika nyoyo zao imani na amewapa nguvu kwa roho itokayo kwake na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito kati yake humo watakaa daima mwenyezimungu awe radhi nao na wao wawe radhi nayee hao ndo hizbullah kundi ya mwenyezimungu hakika kundi ya mwenyezimungu ndo lenye kufanikiwa Suratul Mujadala, aya 22. na naala nasema enyi mlioamini msiwafanye adui zangu na adui zenyu kuwa marafiki mkiwapa mapenzi na hali wao wamekwisha ikataa haki Suratul Mtahina, aya kwanza. na Allah amesema pia enyi mlioamini msiwafanye wasiri wenyu watu wasiokuwa katika nyinyi hawataacha kukufanyieni ubaya wanayapenda yanayokudhuruni imekwisha vichuka chuki yao katika midomo yao na yanayoficha vifua vyao ni makubwa zaidi tumekwisha kubaishieni ishara ikiwa nyinyi akilini. ya akilinii na 8na la amesema wala msiwategemee wanaudhulumu usije ukakukuseni moto wala nyinyi hamna walinzi badala ya mwenyezimungu wala tena hamtasaidiwa na la amesema enyi milioamini msiwafanye mayahudi na wakristo kuwa ni marafiki wao ni marafiki wao kwa wao na miongoni mwenyu mwenye kufanya urafiki nao basi huyo ni katika wao hakika mwenyezimungu huwaongoi watu wenye kudhulumu na, na dalili zingine mengi inayoonyesha ni haramu kupenda makafiri au kuwachukua kama marafikisheisam allah allahmrehemu amesema ama kukubali zawadi kutoka makafiri tumeonyesha ya kuwa ali ibn abitalib alawradhi na yeye alikubali zawadi ya sherehe ya neiruz imepokelewa na ibni abisheiba ya kuwa msichana mmoja aliuliza aisha sisi tuko na wauguzi na hao ni majusi na wanatupatia zawadi wakati wa sherehe yao akasema ile kitu imechinjwa kwa ajili ya hiyo siku musikule lakini kuleni kutoka matunda yao na abibarza amesema alikuwa na watu majusu na walikuwa wakimletea zawadi wakati wa sherehe yao akaambia familia yake kama ni matunda kuleni na kama sio matunda warudishieni hii yote inaonyesha ya kuwa idi yao haina athari ya kukataa zawadi yao bali hukmu ya kupokea zawadi wakati wa idi yao na wakati isiyo idi ni sawa kwa sababu hii haionyeshi ya kuwa unashirikiana nao katika vitendo vya kufru alafu akasema allah mrehemu ya kuwa mnyama aliyechinjwa na ahdulkitab ni halal isipokuwa ambaye imechinjwa kwa ajili ya idi yao haifai kukuliwa akasema ni sawa kukula chakula ya ahlulkitab kama ni zawadi au nyinginezo kama haijachinjwa kwa ajili ya idi yao ama mnyama aliyechinjwa na majus hukmu yake ni maalum ambaye ni haram na ahlulkitab wanachinja mnyama yao kwa ajili ya idi yao na kujikaribisha kwa asiyekuwa allah tofauti na mnyama wanaochinjwa na waislamu kwa kujikaribisha kwa allah kwa sababu hao wanachinja kwa ajili ya isa na zuhra ahmad ako na riwaya mbili ambaye ni mashuhuri katika kitabu chake ya kuwa haifai kukula hata kama haijatajwa jina ya allah na pia aisha na Ibn umar wameikataza maneno imeisha hapo katika kitabu cha Siratul Mustaqim kwa ufupi ni sawa kukubali zawadi ya jirani yako mnasara siku ya idi yake kwa masharti ya kwanza isikue zawadi ni mnyama iliyochunjwa kwa ajili ya idi yake ya pili isikue ni kitu ambaye inasaidia kujifananisha na wao katika idi yao kama mshumaa mayai na vitu kama hizi ya tatu ndo watoto wako wapate aqida nzuri kuhusu vitu gani wanafaa kupenda na vitu gani hawafai kupenda na wasipende hii idi katika nyoyo zao yanne ikuwe unakubali zawadi kwa nia ya kujenga nyoyo na kufanya dawa sio kwa nia ya kuwapenda na katika hali ambaye zawadi haisi kukubaliwa unafaa kukataa ubainishe sababu ya kukataa mfano useme tumekataa kwa sababu imechinjwa kwa ajili ya idi yenu na si halali katika dini yetu au hii zawadi inakubaliwa na wanaosherekea hii idi na sisi hatusherekei kwa sababu haiko katika dini yetu na iko na aqida ambaye haikubaliki kwetu mfano wa maneno kama haya ambaye ni kufanya dawa na kuwabainishia hatari ya kufru wanaoifanya na mwislamu ni wajibu kwake ajigambe na dini yake na afanyie kazi ya hakamu zake hawachi kitu kwa kuona haya au kufanya mzaha na yoyote kwa sababu allah kona haki zaidi ya kuonewa haya allah anajua zaidi